Ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo, wapenzi watazamaji. Karibu tena kwenye muendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Asante kwa ile support ambayo mnazidi kunionyesha, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Zidi kupiga sap, zidi kushare kanda hii kuelekea kwa grupo moja mbili tatu hivi. Wapenzi watazamaji, of course, Raila Odinga aliweza kumake a mistake ya kujiunga na hawa waporaji wa mali yetu. Nikimaanisha kwa kuweza kujiunga na mrengo ambao unaongozwa na William Samoei Arap Ruto. Nimeona watu wengi wakimsomea kwenye mitandao ya kijamii aswa Twitter. Tuache Raila Odinga. Now, let's focus our own life. Because as we speak, Raila Odinga mwenyewe yuko na around 10 years. 10 good years ya kuweza kukaa kwa ulingo wa siasa. Hatujasema eti atafariki. Tumesema 10 good years ya kukua active in politics. Mwenyezi Mungu akimuonekania aweza kushinda kiti cha African Union, akae pale for 8 years, then akiretire, akae for 2 years in politics, and then aamue sasa kustaafu, akae nyumbani. Now, we want to focus what next for us. Kwa sababu, tunataka kuweza kujifunza kujitegemea bila ya Raila Odinga. Tunataka kuweza kujifunza kujitegemea bila ya William Ruto, bila ya Musalia Mudavadi. We want to bring change in Kenya. Nimeweza kuona wengine wanasema kwamba Raila ametuuza. Of course, Raila amefanya maajabu hapa nchini. Tunapokea ama hii katiba ambayo tunaendelea kuenjoy, it's because of him iliweza kukuja hapa nchini. Counties yendi aliweza kuleta. So mambo mengi ni Raila. Wacha sasa yeye aweza kustaafu kutoka kulingo wa siasa. Let us now discuss our own issues. Because I've seen the Gen Z's, we have rejected their dialogue. Hatutaki dialogue for sure. Kitu ambacho tunataka ni Raila Odinga aweze kupumzika tu. Nanielewa? What next? What next? Because if the Gen Z's fails, trust me, the entire Kenya has failed. Kama huu mchakato wa kuweza kuleta mabadiliko ambao uliweza kuanzishwa na Gen Z hapa nchini utaweza kuanguka, trust me, Kenya imeweza kuanguka. Hatuna mtu mwenye ataweza kututetea because we don't have opposition. Hatuna serikali. Serikali ambayo iko mamlakani ni ya wizi, opposition hakuna. Sisi Gen Z ndio tuna act kama opposition leaders. So kila ambacho na waomba ni hichi. Tusije tukavunja ule umoja ambao tuko nao. Tusije tukavunja ile unity ambayo tuko nayo kwa sababu ya wanasiasa. Let's remain united. Let's remain united the way we are united, na tumeweza kukataa tutaki dialogue. Because we can't be doing dialogue now and then without any fruits. Nanielewa, ladies and gentlemen. Makosa ambayo Raila Odinga alifanya, angekuja kwa Gen Z awaulize mnataka nini? Mnataka mazungumzo? Tumwambie hapana. Yeye aenda ambie rafiki yake kwamba hawataki mazungumzo. Of course Raila yeye ameshaingia ndani ya serikali, wacha akae pale. Because ukiweza kuangalia Raila, miaka yake ya kufanya kazi imeisha na yeye anataka kasabuni. Anataka pesa ya kuweza kulipa bills, wacha akae pale. Lakini sisi ndio tunafaa tuwe pamoja. Umoja wetu usivunjike. Kitu ambacho tunafaa kufanya number one, ili tuweza kureject hii serikali,
kutokana na yale mazungumzo ambayo nimeweza kuyasikia vijana wa Gen Z wakifanya kwenye mtandao wa Twitter. Number one, we have a large number of youths ambao tuko ndani ya Gen Z ambao hawajaweza kujiandikisha kuweza kupata ID cards, vitambulisho. I think yangu iko hapa nyuma. Tuko na vijana wengi wenye hawana vitambulisho. So kila ambacho tunawaomba ni hichi. Kama tunataka kuweza kutoa hii serikali hapa, number one, tujiandikishe tuweza kupata ID cards. Then kutoka hapa tukipata ID cards, let us now register as voters. To register as voters, tukisha register as voters, tutapata muda. Kama kuna wale wabunge ambao hawafanyi kazi vizuri, we can recall them. Tunaweza tukakusanya sahihi, kisha tuwafute kazi before hata kungojea 2027. Tukisha jiandikisha kama wapiga kura, because we as the Gen Z's tuko na numbers. Tukijiandikisha kama wapiga kura, we can now tuanze kusanya sahihi, tuwatoe mamlakani. Number two, let us not give this government space to breathe. Tusiwape nafasi ya kutudanganya. Remember, we as Gen Z's, we are partless, we are leaderless, we don't want dialogue. So, tusipe hii serikali pumue. Tusipe hii serikali nafasi pumue kabisa. Tukiona wanataka kufanya jambo ambalo litaleta hasara kwetu, let's unite and reject it the way nimeweza kuona wamereject the dialogue. Unaniona, ladies and gentlemen? Let's boycott all the planned meetings. How wanasiasa in 2 months or 3 months to come, I know very well, wataenda kusema sasa, oh, tumesahau kwamba waliweza kupigia mswada wa bajeti kura. Then kutoka hapo, waanze kuandaa mikutano. Tusidanganyike, tuende kwa ile mikutano yao, kwa sababu hawa wanasiasa watasalia kuwa wale wanasiasa. Watakuja na new strategy, wasema, oh, sasa tulianza kuwasikiliza. Tulianza kuwasikiliza. Let's reject them. Let's boycott their meetings. Let's push for job opportunities to be created. Tusipei serikali nafasi. Wacha tuwafinye kabisa waweze kutundia ajira. Let's push for the national debt audit. Tulazimishe tuweze kupewa ile idadi ya mikopo ambayo tuko nayo, because kila mwaka President Ruto anatuambia kwamba tunalipa. Eti kwamba kitu ambacho kinachukua pesa nyingi ni mikopo ambayo analipa. Tunataka tujue Kenya iko na mikopo kiasi gani. Kama ni 10 trillion, tujue mwaka huu finance bill ya mwaka huu imeweza kulipa kiasi kikipi cha loan ndio tuendelee ku minus, kwa sababu tunaambiwa kwamba tunaendelea kulipa na loan yetu inaendelea kuongezeka. It is like we are doing zero work. Tunafaa kupush tupewe ile loan, kiasi cha loan ambacho tuko nacho, then from there tujue ni kiasi kipi ambacho tunalipa. Let's block the misuse of Kenyan taxpayers' money. Tusiruhusu matumizi mabaya ya pesa za mwananchi. Unapata kwamba kule bungeni wabunge wanaandaa mikutano, na hiyo mikutano wanapewa sitting allowances. Let's reject them. Let's push hao wanasiasa mishahara yao iweze kupunguzwa. Tukianzia president, tuende wabunge. The way nimeweza kusikia hawa vijana wa Gen Z
wameweza kuandaa mikutano upande wa X. Watu zaidi ya 10,000 walikuwa pale wanasungumza. Tusipeane nafasi serikali hii iweze kutukalia. Na ule umoja ambao tulikuwa nao kama vijana wa Gen Z, let's not allow any politician to dilute. Let's not allow any person to hijack our movement. Let's remain united to stick to our points. Ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunapata matunda yale ambayo tunataka. Sasa tuache kusungumzia Raila Odinga eti kwamba ametuuza. Tuachane na yeye kwa sababu yule mzee amezeeka. Amepigania taifa kutoka alipokuwa kijana. Taifa limepata mafanikio, katiba ambayo tunaijoin yake. So, reforms ambazo zinafanya kazi kwenye serikali ni zake. Sasa hivi Kenya imebaki, hata yeye anahitaji unga. Wacha ingie kwa serikali ya apewe unga wake. Lakini sasa ndio tuko na jukumu. Sisi kama vijana ndio tuko na jukumu la kuweza kuamua Kenya yetu itaendeshwa kivipi kuelekea kwa miaka ijayo. Kwa hivyo message ambayo nimeweza kuona wakituma kuelekea kwa president ni kwamba we remain united and we don't want dialogue. So I'm just requesting our parents and any youth who is watching me, please, let's remain united, let's remain with our main agenda. Ruto must go. Tumeweza kuelewana? Kwa hivyo mzazi wangu, ukiona kijana wa Gen Z mwenye hajaweza kuregister ama mwenye hajaweza kukata ID, push that Gen Z aweze kukata ID. Akishapata ID, push that Gen Z aweze kujiandikisha kama mpiga kura. Then ifikapo 2027, Gen Z tuweze kufanya mabadiliko katika uongozi wa taifa hili. Until next time, God bless you. My name is Mr. Eagle Ezra.